Niko hapa mbele, nataka kuchangia mada ya kwanza ya vitambulisho. Kama sikosei, unajua rais wetu sahihi pale amefikia, ameona mbele ni kubaya. Sasa ile ilikuwa njia mojawapo ya kujipanga kisiasa. Na amini msiamini, mtakujasikia wale jamaa kule kuna kura milioni 4 wameandikisha. Hiyo nawaambia tu, sahihi wenye Wakikuyu waliamua kwamba hatuendi na Ruto. Hiyo ni plan Ruto walitumia, wale jamaa kule waandikishwe vitambulisho, si ajabu hata jina moja likapia mara 5. Lakini karibuni mtasikia kuna kura milioni 4 huko. Hiyo ndio plan. Ndio wameona sasa sipotumia hiyo plan, mbele ni kubaya. Huwezi fungua mpaka mmoja na kwengine usifungue. Siko huku boda huku ya Tanzania huku Taita huku Sangea pia watu huko wachukue vitambulisho. Mbona ameruhusu eneo moja peke yake? Sasa hiyo ni plani mojawapo ya 5 tena kwake, lakini na mtetezi wa hiyo kuingilia angekuwa ni Raila, lakini mimi nashangaa Kalonzo wako kimya, na hiyo ni plan yenye iko direct. Pale kuna wizi unafanyika, na hiyo kitu tumezoea kila siku. Hizo issue ni Raila anaziangusha mtandaoni akisema hatutaki hivi na hivi. Raila ndio huyo mwenye mguu mmoja ndani mwingine nje. Sasa wakutetea hiyo jambo ni Kalonzo, lakini ametulia. Sasa hiyo ni njia moja wako kupigwa 10-0. Hiyo tu tuijue iko live. Utasikia kuna kura milioni 4 na ukiongea unaambiwa hiyo kitu iko hivyo tayari. Tunarudi kwa hii mada nyingine. Upande wa Ruto, yule jamaa kusema ukweli sahihi, acheni niwaambie ukweli. Siasa ya Kenya ni mahesabu. Nikisema siasa ya Kenya ni mahesabu namaanisha yule jamaa, kama jana kidogo kuna najaribu kuwaletea kwenye news yenye niliona jana jioni, nafikiri kuna MCA wa Nairobi waliandamana mpaka kwa ofisi ya governor, si hivyo? Kuna pesa fulani yenye haijafika kwa mifuko yao, na kila siku wanaambiwa iko na hawajapata. Walivyofika pale, nafikiri kuna mwanamke mmoja anajiita Margaret, yule anasimamia na budget, nafikiri Margaret Nyakobi, kitu kama hicho. Nyakori, nafikiri alijieleza akasema pesa iko, kwa hivyo ni msubiri kidogo, muwe wavumilivu, hiyo pesa mtaipata. Unaona? So ule ukweli nafikiri dakika ya mwisho waliangusha mada ya SHA, na walivyoangusha mada ya SHA wakaambiwa sasa nyinyi mwanitatiza, mlikusanyana vizuri kumuondoa Gachagua. Mbona sahihi msilete umoja huo kutaka kujua SHA kuendelea nini hapo ndani? Nafikiri mambo upande wa UDA mambo yanachemka. Hao wenyewe tayari wanaanza kuuliza na maswali. Nyinyi mlikusanyana mkashirikiana vizuri kumuondoa Gachagua. Sahihi chukueni wa umoja ule wenye mlionyesha, muulize rais, hii SHA inaenda vipi? Manake ukisikia upande mwingine unasikia kuna summarize, upande mwingine ukisikia unaambiwa SHA kuna mtu mwenye ni pesa yake inatumika, hii yetu inayokatwa haiendi kwa akaunti ya serikali. Hizo ni story zenye ziko na ziko hivyo. Kwa hivyo ukija hapo kitetea Ruto nuwe na fakti za kueleweka kama venye speaker anaongea. Watu wamechoka. Asanteni sana. Sawa Maru.